Allô?
alors. Mimi, mère boss Joyce. Ah. Mina seme vi. Mana jonjwa ni kabra numéro yenu. Ju ni kwa na problème ka moya. Semetiangu. Ah. Mambo makuta na photo nune mitumia. Nune mitumia photo ya kembe la psasa. OK, ça va. Nune mitumia. Tu en as consommé un nouveau jusqu'à vers 10. Tu vas me mettre moi de la douane. Écoute, l'état. Au préfet, Annie, je suis en train de me mêler. Mère! Deux minutes, mais. Ah, dis. Là. Foutu. Foutu, il va me mettre. On a ce Je suis venu à la maison.
utafute solution. Sinon, utatoka mwenye kwa shoto kaki ndo ataka hivi. Paka vile ukuyaka utaenda pale. Ibaki ya mina wepo. Kaloko, kaloko saje. Sita kupachaka makuta kaloko, kaloko pa vile. Unashikia? Unashikia. Ushikatarata mtu mwa kunyamu pango, unashikia? Ntapancha ume akasale. Mina kumbesa tulishale wena mina. Mea ushambie mtu. Saba. Baba, nini nekufika useme? Nika, kamu choko tu? Kamu choko ni mtu. Na kutumika sote paka kwa njiga, kama naumisha tu kitu. So, kurosa mojeme mambo ya anniversary ya Petit Senga Gershon. Fa kutafuta kwa kadoma ya bien sana. Njwa kwa shimishisha kwa kupla, siki mamama, ki mamama mini, mtu wali tufanisha vintu ya kabaira sana wa mariage yetu. Fona shie kufa paka vile njuu ya kwa shimishisha kupla. Na kuenda kuhu waka kutengeneze njuu ya kesho. Fike pale ya mambo yote. Kobo! Kobo! Ada! Kurubande wali? Ndugu mgongo. Uwe pa mena kukula ushikipi? Kobo wako? Kwa tuku mwana? Bonjour. Bonjour. La déj ou quoi? La déj. Nous
papa, comment on a déjà quoi qu'on ait un bien, mais on a qu'à me. Je ne sais pas qui tu parles, ni qu'on a rien qu'à je ne sais pas, ni wa ni ni. Je vais tout s'y quand on a déjà quoi qu'on ait un bien. Si vite on a venu écouter ça, la monte ça, oui. On a l'air déjà quoi. Hein? Juzi, tu vois, on a un hôtel. Bah, il y a un téléphone, on a un téléphone. La déche. Papa, et quoi qu'on vient chez nous? Papa, où qu'on est quoi? Tiens, est-ce que vous vous en bats? Je suis en bas pour vous en bats pour lancer. Mais on y a des cas où vous êtes chez nous, on a chez qui? Anza ça qu'on est chez qui? Chez nous, anza quoi? Inda. Mitant dans une prison, mais la déche où qu'on est dans notre mac. Quoi? Quoi? Ça n'est que vous vous en bats ici. Toi, chez mon tonge. Eh, ni. Ni. Quoi ça, papa? Toi, chez mon tonge. Chez qui? Il est sur la monnaie, à l'ostéo, on a la déche. Ah, c'est pas une bouche. Mais c'est une bouche, mon bébé. La déche. La pente de Baïf. Où tu n'as même pas 100 pagnes. Respecte ton rôle, pas fâché avant de voir ma maman. Je sais que vous avez moins chuté. Si vous avez une tapis, maman, vous avez répété, vous avez une maman. Tenez à quel point je suis capable. Maman, tu as vu ça? Comment sont-ils? Comment sont-ils? Dans ma soumoune. Je suis un peu plus de temps. Mwili ali tulikuwa na ule kiana mwanamu ningia njama mbaya sana mtoto wangu. Unetupatisha mbele aya, eh? Unatupungusha heshima mkubwa kwa baba. Tabata muna na heshima, nawe mwenye mbele kia kwanza. Sexy motherfucker, you're the baddest one. Gave you all my love, that shit been nice. Been
espresso. And I just wanna take her to the room, get that dress off. Even though I'm in a good mood, I fuck you like I'm pissed off. And don't give me no attitude, you gon' make my dick so. And she wanna fuck me cause I lit now. Yeah, and she wanna fuck me cause I'm rich now. We can link up. Yeah, money J. But you're my boy. Moi, ça me fait bien. Papa, pourquoi tu as risqué tout ça? Il m'a dit que tu as fait. Tu as risqué mon bas. Même ma côté, tu as un souvenir de ma côté, tu peux être bien. Je vous ai dit. Voilà, mais je suis là, je suis là, je suis là, je suis là. Oui, je suis là, je suis là. Ma rapport est n'a pas tant n'a pas ta zamanisha chana n'a pas ta rapport avec mais pas même pas un rapport moi voilà le rapport à giloko ba kupea mimi ya papa nayo combien ba je tu as risqué depuis tu as risqué ka ma rapport nya ifika ta bien voilà je ne gala meleki mais il dit tu chauffe ya pas ou yoni fanchi gamboki gala meleki mais chauffe le moins ninja a te vidi ya amiza bien il est bintu na fa. And I'm the chauffeur. I hit it from the side, then I make a fall up. Pussy too wet for me to fuck you. Ah!
les bagages, non? C'est là, la vie. Papa, je suis là. Mais je vais méditer. Ok. Ça m'a envoyé la disparition de mon royaume. Mais quoi, bête? Bon, je vais disparaître avec ma famille. Je suis là. Non, non, c'est ce que je veux dire. Je vais te dire que tu es là. Tu es là, tu es là, tu es là. Il y a un peu de temps. Ok, attends, fais vivre. T'as qu'une gamme en yumba, ni changer mango. On a beau t'avoir la belato, donne des mémoires chercher ton ta faute. Ça sera là, d'ailleurs, tu m'en parles. T'as fonga quoi? Ah. Avant de cabler les membres de la police, tu fais combien de recherches? Non, c'est qui? Ah, changer ma belato, changer mes mangos. Comment tu as chaque homme à chez nous, mon bagage? Il y a même une gamme qui est là, oui, bien. Yesu Kristo mfalme wetu, niko mbele yako kila wakati na kila mara mtakatifu wetu. Baba, tazama wona tuchungo siku yote mzima. Baba, tulikuwa wenye kulala, tulikuwa wafu, lakini Mungu kwa uchungaji wako Baba unatukombania mavita yenye kuachana, mtakatifu ajabu. Baba, unatukombania mavita kwa vazin, kubanduku, mkizazi, mfalme wetu. Baba, ninaweka na nyumba hii yote ndani ya mikono yako kusema Baba, namweka mtoto wangu ndani ya mikono yako, bibi yake ndani ya mikono yako Baba, wote ukonekala ndani ya mpango ndani ya mikono yako, bila kusabu mfalme wetu na mchungaji ule unaweza tena kutuchunga nje, mtakatifu wetu tunamweka na yeye ndani ya mikono yako kusema Baba, ni wewe mwenye kumsaidia, bila wewe hawezi kufanya kitu hata kimoja, mtakatifu ajabu. Baba, tunaamini kusema Baba, mimi naweka makazi yetu yote ndani ya mikono yako, makazi ya mtoto ndani ya mikono yako Baba, uniproteje mfalme wetu, proteje mtoto yangu mbiote vibaya vile vinaweza kufika maisha yangu, tena vile vinaweza kunifikia Baba, unisaidie na kunishindia, ni katika tu jina lako ninaamini kusema mfalme wetu, amen. Kobo! Madame!
Pianza fiagi. Pazo fiagi na mashiko na tupa. Kifiagi kinafahamu kile. Weka mbele please nitakuchu. Yao. Wende kampache mama kwa kushamra mwisho. Madame nona sana kikotola. Na kotola nini? Mshuta bikotola je. Jo mamae paske ule mama huyu unasema huyu. Aye aye bia hivi hapa. Kwa hivyo shini sambishi ya mila seto konda peleti. Kwa hivyo shini toponzo ni sambishi. Hey, kwa majani. Mema ombi yako. Mungu anaishikilia. Lewe. Lewe bangu shanje. Majiba. Lewe majiba lewe. Bana kuna kunipatia mimi. Nachi bangu shanje kwa leo. Uliomba sana hii mashiba. Kuna kitu cha mashiba. Ndio kusema aina mimi barikimo nipatie. Po. Una raison parce que wewe mishika kushiko na yeye kunyaya hivi. Jote zimetama mambo kwa madam. Ni ya ule mama. Ule mama ule njana kuna kaya mashiba. Basi wewe na wewe mnyao kunyaya kwa mashiba. Una raison. Uya. Nerbo kilo mwenye na mpango afukobo we nyumba majiba paka we we tu we shulera nikacha hapa mimi nakuangalia asi kuna kitu kwa kibia kitu kwa kibia mikate kwa bila kutaka show mikate yeye ndio shukrani mikate kwa nini mimi mikate mie kitu kwa kile kile kijima we Cha Maman, mais maman, maman, maman. Hey! Bof, bof. Mais ne veux pas me dire. Je comprends tout, maman. Ni le canard tout comme quand nous on va au sous-bois. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps.
Docteur. Comment ça va? Monsieur Félix, oui. Je suis vraiment désolé, je suis en maman. Poison dans mon état, déjà quoi, je suis hôpital pour la protéger. Tout à l'heure, c'est pas poison. Poison. Je suis en état, Catherine, je suis en récupérer pour me dire. Allez, ma bolo konase. Papa. Fuka. Ye bisabiso makambo. Bizo le kana ndambo. Izani. Ye, acha mama. Ye izani. Ye. Nani? Eh. Bada. Mada. Acha yuwa, verite. Mia rimpacha chai, asa nikampache mama huyu. Mie mimi namshumpache yo. Ana mama akatala, ya ndio lake paka mmechai baby ubia rouge. Wa majiba ni mamaki, uwe mnyama kufu. Joy alipacha mimi nenda na mpelekea chai. Nenda hapo mimi mama na ye. Bobo chai na fasi. Eh, mama, bobo mimi mama na yeye. Oye bi verite. Kangai. Tunaishi kele ma. Eh, mzee zangu tu. Mimi nafanya nini? Mimi nafanya nini na kuzidi ndo satana? Mimi nafanya nini? Eh, mama. Telema. Yele mama. Bobo mseki ndoki. Bobo mimi mama na yapo tio. Toki ndina. Kwa pili. Tala basi alilo. Toi, tu es là, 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 Nyota Movie ni group ya watu wenye akili. Fanya sinema ya kuelimisha jamii. Baba, mama, mtoto, sote tufate Nyota Movie. Itatusaidia sana mafundisho mazuri. Hey! Nyota Movie ni group yenye kuleta mafundisho kwa watu, ili tufahamu matendo mema na mabaya duniani. Nyota Movie tusaidie. Mafundisho ituogowe. Mwanaume na mwanamke, Nyota Movie tusaidie. Nyota Movie tusaidie. Mafundisho ituogowe. Mafundisho ituogowe. Mwanaume na mwanamke. Isinema ikufikie.
shida sefuata. Nyota, nyota, nyota movie, nyota, nyota, nyota movie, nyota, nyota, nyota movie.